Bonjour. Peuple congolais, kama vile mnavijua ni Dr. Billy Mlongeche Jackson kila wakati. Nakuja nikizungumza na ninyi kwa ajili ya situation inayopita katika nchi yetu. Nchi yetu ina tatizo kubwa sana kama mnavijua. Na nchi yetu peuple congolais tunahitaji tusimame ili tuokoe nchi yetu. Nimesema hivi mara nyingi. Nchi yetu iko okipe na force étrangère. Mlongecha, nimesema leno ili mara nyingi. Na ni kweli, nchi yetu iko okipe. Na hizo force étrangère zimejenga sisteme mkongo sasa hivi. Na hiyo sisteme inataka kunetralize peuple congolais, wenye kufa wakufe, wenye kukimbia katika immigration, wakimbie. Jo udongo wetu wende. Kuna projet ya balkanisation ambayo Dr. Billy Mlongecha Jackson tuko tunapiganisha balkanisation sifanyike. Lakini peuple congolais tunaomba msimame. Hatutafanya kazi sisi wenyewe. Tutafanya kazi pamoja. Kwanza mnataka mjue kwanza. Watraitre ni wengi ambao wamenunuliwa. Watraitre ni wengi katika wakongomani, wengine wananunuliwa ili kuchafua wengine. Na wamekuwa vibaraka kwa ajili ya kunetralize. Ndiyo message niko nayo peuple congolais. Ninaomba amkeni na msimame. Inchi imeingiliwa. Hata watoto wa Israeli walipotoka katika inchi ya Misri kwenda Kanani. Watraitre walikuwa ndani. Na ndio maana mliona Mungu alikuwa na hasira na wale watretre. Wakati mwingine Musa anakwenda kuchukua amri kumi za Mungu, huku chini anakuja kwamba kukuta watretre wanageuza watu, wanaanza kuadore, wanaanza kuabudu mizimu na miungu, kwa sababu viongozi wabaya. Kongo inchi yetu imekufa. Habari ya kwanza, nilisema hivi katika message zangu. Msifikiri kwamba Mlongecha anageuka katika kusema, mimi ni yule yule. Nilisema message zangu za mbele nikasema hivi. IDPS anotage. Felix alikuwa hajakuwa rais. Na uchaguzi ulikuwa hujakuwa. Kwa sababu selon ma resources zangu, ma partenaire wangu wanaona mbali, wanaopenda Kongo. Wananipa mahabari na wananiambia. Mlongecha asema kibure. Nasema kwa sababu niko na force, niko na mizizi. Na maadui wote wa Kongo wanaojaribu kudetruire Kongo hawataweza mimi Mlongecha. Kwa sababu ninajua force gani iko nyuma yangu. Niliwaambia IDPS anotage. Murudia ma message zangu. Est-ce que IDPS haiko anotage? IDPS iko anotage. Felix amekwenda, wameenda kufanya akoro yao Europe. Wanasikilizana, wanajenga lamuka. Wakufika Kinshasa, wakwanza kukataa bazi yangu mekataa ilikuwa nani? Felix. Après ine kamera kafanya declaration. Na mimi nikafanya declaration, nikasema hivi, kama mnaona mtu harespekte maneno yake, hapashu kuwa kiongozi. Wamekwenda kufanya akor kule Geneva. Wamesinye. Wote wanashuka. Tena wanatraire vinyi walisinye. Mtu kama harespekte yale alisinye, hata respekte kitu. Kiongozi anaheshimu maneno yake. Kufa lakini unaheshimu maneno yako. Mie Mlongecha nitaendelea kuheshimia maneno yangu, kwa sababu ndio vile baba alinifundisha. Na Biblia kitabu ya Mungu inasema ndio yenu ni ndio na hapana ni hapana. Na nitaendelea kuwa hivyo. Peuple congolais, ni wajibu wetu kuamka. Kwa sababu adui ana manipule pour le moment, na waambia adui amekuwa na état de faiblesse. Kwa ajili ya état de faiblesse iko anatafuta kunegocier. Hauwezi kudengosie na mwenye anakutesa. Huwezi kunegosie na mwenye anachukua bibi yako.
Haitawezekana. Niwaambie kitu cha kwanza, habari ya kufungwa kwa kamera. Nilijua kamera atafungwa. Unajua kwa sababu gani? Kamera historia yake alitoka Rwanda. Hiyo yote tunajua ukweli. Lakini amekuwa mkongomani, tumemkubali. Na ametumika na maadui zetu. Kagame amemtumikisha, James Kabarebe amemtumikisha Kamere, Wanyarwanda wamemtumikisha Kamere. Sasa wakaona kwamba Kamere amekuwa na pesa nyingi. Katika politika ukishakuwa na pesa nyingi, ni wewe unaweza kudeturne wenzako. Siri moja ya kufanya watu waendelee kutawala watu ni kuwafanya watu wawe maskini. Na ndio maana unaona kwamba Kongo wanafanya watu wakuwe maskini, mu diaspora watu waendelee kuwa maskini, wanafanya kazi mbaya. Sasa unapofanya kazi mbaya, hautapata mwaye ya kujidefendre, ya kulibere nchi yako. Na ndio maana unaona mba diaspora yote yenye kuwa Europe, yenye kuwa partout dans le monde, ni wanafanya kazi tu ya kulipa nyumba na kula chakula. Lakini Kamere katika kariere yake politiki alikuwa amepata pesa mamilioni, amechota. Wakaona huyu mtu atakuwa hatari kwetu sisi, kwa sababu kuko ile force inaitwa Tutsi power. Lakini probleme ya wale watu wa Bantu waelewage hiyo. Mlongecha niko intellectuel, nimesoma histoire. Kuna wajinga wanao jaribu kusema jina la Mlongecha vibaya. Hao wajinga waendelee ni wajinga. Mlongecha anaona mbali. Mlongecha huwa sahau. Niwaambie kitu cha kwanza. Kuna Wafuriru, Wavira, Wabembe, Warega, Wabashi. Ni watu ambao wanapiganisha kwa kutetea udongo wao. Kwa nini Kivu tunashindwaka kujiorganize kuwa na lidere politiki? Lakini maprovense nyingine tunakuwaka na malidere politiki. Na ndio hapo adui amepitia kwa ajili ya udhaifu wetu. Kila mtu aseme na mimi kabila langu mimi nipati. No. Hata kabila ni kumi, Mungu anachaguaga malile kabila hii moya. Ndio anachaguaga kiongozi. Mungu hawezi kuchagua kiongozi kabila zote, hapana. Katika Israeli Mungu akasema nimechagua Saulo katika kabila fulani. Mungu akasema nimechagua Daudi katika kabila fulani. Na ndio shida tuko nayo Kivu hiyo. Kila kabila inataka presidency. Lakini makabila yaliyoshirikiwa hayaangaliaki kwamba mtu fulani Mungu amemuinua kwa ajili yetu. Sasa wenzetu waangaliaga hivyo. Wenzetu wanaangaliaga kwamba mtu fulani anatufaa, tumuinue huyo. Sasa wote wanakuwa nyuma ya yule mtu mmoja. Wanapokuwa nyuma ya yule mtu mmoja, wanaendelea vizuri. Na ndio tofauti katika vita tunavyopigana navyo hapa. Na ndio maana niko na lancer appel. Watu wa Kivu, Sud Kivu, le Grand Kivu, pour le moment, hamuna kiongozi mwingine anashinda Mlongecha. Naomba munisutenir. Tuokoe hili jahazi ambalo linataka kuanguka katika maji. Munisutenir. Na ninawaambia ninyi wa Kivshi, munafanya proje ya kubalkanize Kongo. Oh, munatafuta madaraka patatupala, amutafanikiwa, amutaresira. Nilisha bambie, mtu aliyena uwezo wa kubalkanize le Kongo ni mie. Na mie Mlongecha, nimekataa. Kwa sababu najua hiyo, ninajua kusurse, yenye nafanyaka decisio. Na ninaba venkre, na bana nikubali. Na banaona tukifanya balkanizasyo, madamu itamwangika nyingi. Pour le moment, na wakati balkaniza kama itaresiri, nitawaambia. Nitawaambia kwa kweli balkaniza su itaresiri. Vijana wetu wako wanapigania udongo. Hakuna sutie. Vinakuwa kama vile ni vita vya kabila moja. Ni Babembe tu na Bafuriru.
na kelke bashi na kelke bavira. Sasa hivi kabila la wabembe linapigwa vita mu communauté internationale. Inasemekana kwamba wabembe ni wauaji, bako ba terroriste, ba extremiste. Mabarua iko naenda dunia nzima kubashitaki, kubakize kwamba dunia ideklare Conseil de ya sécurité na États-Unis ba deklare kwamba babembe beko ba genocidaire kama vile baliroga baba ba Hutu Rwanda. Ba Hutu unajua ni kwa sababu gani? Dans l'histoire ya Rwanda na Burundi, wa Hutu awaingiage sana sana mu politiki. Wahutu awapendaki sana kusoma soma. Wenzao wanapendaka kwenda kwa arume, wenzao wanapendaka mapolitike, wenzao wanapendaka kuingia mu services za sécurité. Wao wanapendaka franga wafanya ma business. Utafanyaje business na mwenzako iko na kutawala? Na ndio hiyo problem imekuja ku Kongo. Na ninawaambia ni kupeple Kongole. Inchi yetu haitakuwa balkanize. Nimekataa kugabula Kongo, haitawezekana. Kama ni wakati mlongecha haitakuwepo tena labda. La ninaamini Mungu atainua mtu mwingine kama Mlongecha. Kwa hiyo peuple congolais. Mlongecha anapenda wakongomani. Lakini katika nchi yetu ya Kongo kuna watretre wengi. Katika vita vya AFDL inaingia Kongo. Kongo tukua na hii probleme tuko nazo. Ni AFDL alileta hii probleme. AFDL ilikuwa suteni na Rwanda na Kagame. Kagame ndio alileta problemi tuko nayo. Mwenye iko naingiza kule Minembwe, majeshi Minembwe, ni nani? Ni Kagame. Wanaita kuna makamp de refugie. Même makamp de refugie, ba refugie benyo wanaita makamp de refugie, muko ba Banyarwanda beko na maarme kupigana. Ndio maana nililansi apeli kasema, ngomino mundepoze. Na ninyi watu tiranio mudepoze, hatuna bezwe. Mlongecha hapigani vita kwa ajili ya Minembwe. Minembwe nilisema ni bure. Minembwe haiko ndio Kongo yote nzima. Minembwe leo itombe, haiko ndio solution ya Kongo aussi longtemps Kagame angali pale na Kinshasa systeme ingali. Magonjwa iko Kinshasa. Me Minembwe kuna watu ambao wako manipile. Na ndio watu niko naomba wa depose. Mlongecha hajageuka. Mlongecha huwa ageukaki. Hapana. Nimesema mu madeklarasyon zangu na ma YouTube yangu, muendelee kuyafuata vizuri. Na ndio yule leo Mlongecha niko nasema. Ndugu zangu wa Kongomani, inchi yetu imeingiliwa. Na kama inchi imeingiliwa, ni wajibu wetu tuamke. Ni wapeple wanasimamaka kulibere inchi yao. Na kama tufanye hivyo, inchi haitakuwa libere. Ni sisi tutalibere inchi yetu. Vijana wetu wamekaa porini miaka zaidi ya miaka na miaka. Kwa ajili ya kupenda udongo wao. Kwa sababu kuna force étrangère zinaingia. Na hizo force étrangère zinaingia zinatumikisha wanani? Zinatumikisha Wanyarwanda. Katika Wanyarwanda kuna vikundi viwili. Kuna wale walikuja zamani sana wa baba zao. Ambao tulishi nao, watoto wao tukaanza kuwasomesha. Ninaongeaga nao. Ninawaambiaga. Huo Mlongecha utupendagi. Wewe hivi na nisema angalia, mimi nawapenda. Lakini tatizo mko nalo ni moja. Kama mimi Mlongecha, mnifuate vizuri ninyi Wanyarwanda. Kama Mlongecha huwa na kritike siasa mbaya ya Kongo, na ninyi mnajijua kwamba mko wa Kongomani kweli kweli, kwa nini hamuproteje udongo wenu? Kwa nini hamukritike zile politike mbaya? Leo tu tunegosie, tuishi kwa amani, tutaishije kwa amani na nchi yetu tumeingilia na Rwanda? Na mnajua hiyo. Tutaishije kwa amani na mnajua nchi yetu tumeingilia na Rwanda? Vifaa viko vinatoka Rwanda vinaingia Minembwe, mnajua hiyo. Nilisema katika memisho zangu za zamani zilipita, nilisema kuna wabembe wako Tanzania, kuna wabembe wako Kongo, kuna wabembe wako Kongo Brazzaville.
Angola, ukienda Benin, wabembe wako sehemu nyingi. Lakini katika wabembe wakiwa katika services za immigration, mbembe wa kutoka Kongo aende katika hizo nchi watamfunga. Kile kiswani mbembe. Pourquoi pas ninyi kama mnasema kweli mko wa Kongomani? Kwa nini mtetee udefender udongo wetu? Ukija Marekani wanakuambia ukamate uprete serment kusema kwamba nimekubali nitadefendre constitution ya Marekani na nitakuwa Marekani na nitaproteger udongo na serikali yake. Nchi yoyote tapigana na Marekani, mimi nitaenda kupigana nayo. Okay. Sasa sisi wa Kongomani hivyo ndio Kongo ilivyo. Sasa sisi wa Kongomani tunapigana na Rwanda. Lakini hamuungani na sisi tuwapige wa Rwande. Wa Rwanda. Oh, mlongeche extremiste. Oh, mlongeche muwaji. Oh, babembe bauaji. Wandugu zangu. No, atuwezi kuishi kwa amani na adui mnamfungulia mlango. Ndiyo maana ni lance message ngomino kama mnasema mko wa Kongomani, mna objectif ya kuleta amani, mudepose. Twende Kinshasa. Tutoe wenye kutoka Kinshasa. Lakini hamtafanya hivyo kwa sababu najua mnachokitafuta. Na ndio pale mnaona mlongeche yuko anapigana vita hivi. Mauaji yanatembea kila wakati. Watoto wadogo wa inosa mtu anakata na mashete. Sitakubali kuona watu wanakufa. Ah, sitakubali hiyo. Nisema sijaua na sitaua. Lakini nitaendelea kufanya kazi zangu kutumikisha bike yangu. Na kutumikisha connaissance yangu. Paske force ya leo haiko njoo kusema sema hivi wengine wanasema kipumbavu katika mitandaani. Force ya leo ni kuingia katika ofisi. Diplomasi. Na njoo mlongeche iko nafanya. Na nitaendelea kuifanya. Ninaomba peuple congolais. Tumeingiliwa. Tusimame. Na njoo maana ninawaambia kwamba mumeona Kamere amepata shida kwa sababu gani? Kamere iko muutu. Sasa wakaona muutu anapata nguvu, no. Tukimua haitawezekana. Komunote internasyonali itatuatake. Sasa, mumfanyi, mumtumikishe mkongomani mwenzao. Felix, wamtumikishe. Felix amefanya akor kashe. Akor sekret. Na Joseph Hippolyte Kanambe, Kinshasa. Na Wajarwanda wengine. Bamtie Felix. Na wakashikilizana watafanya operasyo ya kumfunga Kamere. Na njoo vile walifanya. Leo Kamera amefungwa 20 ans. Ninyi peuple congolais hata ya Kivu, mutoke mubarabara muko napoteza wakati. Kamera amedumbukia mshimo ila aliyoitafuta mwenyewe. Alipenda auzishe ndugu zake wa Kongomani. A travailler na Barwande. Munajua dernière minute alienda Kinshasa Kigali, akaita Kabarebe. Mon frère, anadone makado ya ngombe kwa mtoto waka liolewa, lakini kuko shefu waki kutimie. Anaacha kusaidia, anaacha kusaidia peple yaki. Kamere amekunywa kila licho kitafuta. Kwa hakuna sababu ya kufanya politike ya fanatizme. Mlongecha sitafanya politike ya fanatizme. Na mlongecha sio muuaji. Na sitafanya politike ya kuua watu. Na sitafanya politike ya chuki. Sitafanya hiyo. Mimi nafanya politike ya upendo. Nafanya politike ya kusamehe. Nafanya politike ya kuleta umoja wa wakongomani tujenge nchi yetu. Uwe mkongomani uko threat, uko adui yangu. Hatutasikilizana na wewe. Kwa hiyo peuple congolais, nina lance message hii. Hakuna kitu kitatusaidia sisi wakongomani kuamka. Vijana mlio diaspora, mlio mumakambe refugee, muko intellectuel. Mutaangalia tu nchi yenu iende na muko mnaangalia na muko mnaona. Simameni mahali mlipo, mkaokoe udongo wenu. Mkaokoe nchi yenu. Ndio message niko na lance hiyo. Leo wametangaza COVID-19. Oh, COVID-19. Umarekani mumeona wameanza kufanya bamarshe. Bameanza kutembea, hakuna mtu anavaa mask. Lakini Kongo kwa ajili ya uchungu wa pesa, wanapenda pesa. Wanajikuja kwa jina la COVID na madawa ya sumu waanze kuwa watu. Ndugu zangu, Dr. Billy Mlongecha anawapenda. Na nina lance message.
vikao vyote mnavyo vifanya, ninyo wa Rwanda na Kagame najua. Mumemweka Mlongecha kwenye liste, mumuangabize. Najua hiyo. Namba services zote ziko zinanijulisha. Ninajua hiyo. Hatuwezi kufanya politiki ya hene hivyo. Hatuwezi kufanya politiki mpaka tuue watu. Ndio tufanikishe. Mutaoa wangapi? Hatutaendelea hivyo. Na ndio maana wengine wengine, unaona Mlongecha, niko filosofa. Niliwaambia niko doctor of psychology. Unaona psychology. Sasa wakati nazungumza watu hawanielewi. Mtu mmoja asema doctor, unapozungumza wengine hawakuelewi. Sasa niko najaribu kushuka chini watu wanielewe, kwa sababu labda misemo yangu, langaji yangu iko ya hali ya juu. Kwa sababu ninaposema inaonekana watu hawaelewi. Kuna wakati mwingine nazungumza maproverbe watu wengine hawaelewi. Kwa hiyo peuple congolais, simameni. Inchi ni yetu. Tulibere inchi yetu. Tuishi kwa amani na tutaishi kwa amani. Demarche zote ziko zinafanya kwa Kizeba Bembe, kwa Kizeba Urega, Bafurero, Bavira, tunazijua. Mabarua tuko nazo. Nimejia na makopi mengi. Siko mtu wa kuonyesha mabarua mitandaoni. Kwa sababu iko secret d'état. Lakini ninasemaka. Hauwezi kumumanipile Mlongecha. Nimesema tena. Utamanipile masikini. Mie Mlongecha siko masikini. Utamanipile mtu mwenye kupenda pesa. Mie Mlongecha siyo mtu wa kupenda pesa. Peuple congolais mnipe confiance. Na kama ni mtu atanipa corruption, c'est à dire hiyo ni corruption ya kufinance Sud Kivu mzima. Ni finance atanipa mamilion de mamilion ni finance Sud Kivu mzima. Na hata hivyo haitawezekana, kwa sababu hauwezi kunikorompre na corruption. Nimeishi Marekani, nimeishi Angleterre, nimeishi nchi za wazungu. Mzungu anapenda udongo wake, kumpa corruption hata kubali. Pourquoi pas mie Mlongecha nikubali corruption? Haitawezekana. Siko mpumbavu. Nimesoma, najua maana ya corruption ni nini. Na siko maskini. Utakorompre maskini. Nina kazi nzuri. Ninayoishi. Maisha umaskini nilishaisote. Kwa hiyo wote mnanifuata mnafanya strategy tumukorompre Mlongecha. Hamutaniweza, kwa sababu etape ya pauvreté j'ai déjà passé. Familia yangu na watoto wangu wanaishi vizuri. Tunaishi vizuri. Ndio hiyo. Kwa hiyo hautanikorompre kwa corruption. Utanikorompre kwa kunivenke avec preuve à l'appui. Zungumza na mimi na nionyeshe preuve, nitakusikia. Kwa ndugu wa Kongomani, inchi ni yetu. Tulibere inchi yetu. Asante, Mungu awabariki. Bye.